Kwingineko, Jaji Mkuu Martha Koome amehimiza Bunge la Seneti kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kutetea na kuendeleza ugatuzi humu nchini. Koome na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, hata hivyo, hawakuhudhuria kongamano la mafunzo ya maseneta linalofanyika huko Naivasha. Tunaungana na mwandishi wetu Seth Olale ili aweze kutupasha yanayojiri katika kongamano hilo. Sana tukianza na kwa nini Jaji Mkuu na mwanasheria mkuu hawakuweza kuhudhuria kongamano hilo, tuanzie hapo. Naam, haijabainika ni kwa nini hasa, ila tu wameweza tu kutuma ujumbe ama taarifa maalum kwamba Martha Koome ambaye ni jaji mkuu aliweza tu kutuma ile taarifa ama ujumbe ambao ulikuwa umerekodiwa na iliweza tu kuchezwa hapa moja kwa moja, na hakukuwa na sababu kuu ni kwa nini hasa hakuweza kufika hapa ili kuweza tu kuwapa mafunzo maseneta takriban 67 walio nika hapa. Na kwa mujibu wake mwanasheria mkuu ambaye ni Kihara Kariuki, aliweza tu kutuma tu mmoja wa afisa wakuu katika afisi yake ya mwanasheria mkuu. Kwa hivyo ndivyo mambo ilivyo, lakini kwa sasa tu pengine tu tuzungumze naye seneta wa Kericho Marion Cheriot, ambaye vile vile aliteuliwa kuwa kiongozi wa wengi na muungano wa Kenya Kwanza. Nimeweza tu kuulizwa hapo awali ni kwa nini hasa jaji mkuu Martha Koome hakuweza kufika, na pia tu mwenzake mwanasheria mkuu hakuweza kufika, lakini waliweza tu kutuma ujumbe, lakini kama maseneta umeridhika na hayo? Jaji mkuu Martha Koome aliandaa kanda ya video, nafikiri kutoka ofisini kwake, na ikachezwa hapa, ambaye alipeana ujumbe ambao anasema ndio ujumbe ule ule ambao angepeana kama angekuja hapa yeye mwenyewe binafsi. Kwa kweli ingekuwa vizuri kama tungekuwa naye ili tuweze kumuuliza maswali na mambo kama haya, lakini amesema kwa shughuli za kikazi hakuweza kupata nafasi ya kuja hapa. Kwa hivyo tunatumai kwamba hakukuwa na jambo lingine yoyote, sababu wewe unajua hapa seneti kuna tofauti na kule katika bunge lile la kitaifa ambayo tunaita nyumba ndogo katika maneno yetu ya kibunge. Nafikiri kule ulikuwa umesikia kulikuwa na utata, lakini seneti huwa hakuna mambo kama haya. Kwa hivyo hakuwezi kuwa ati kulikuwa na siasa ama mambo kama haya. Tuamini tu vile amesema kwamba alikuwa na shughuli za kikazi ndio maana hakuja. Attorney General naye ametuma mwakilishi wake ambaye ameleta ujumbe mzuri, na kwa vile mimi nimeona amejibu maswali yote ambayo maseneta walikuwa naye kuhusu utendakazi wa ofisi hiyo, na pahali ambapo sisi kama maseneta tungependa warekebishe kulingana na ile uhusiano tumekuwa nao na ofisi hiyo kwa miaka 10 sasa. Seneta Cheriot, uliteuliwa kuwa kiongozi wa wengi katika muungano wa Kenya Kwanza. Kuna maswala ambayo yameweza tukuzungumziwa hapa kama vile ubabe kati ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuhusu miswada ambayo inapitishwa kwa bunge la taifa bila kuhusisha bunge la seneti. Na vile vile kuna maswala kama vile ile fund, acha tuseme ni oversight fund, fedha ambazo zinafaa kutumika katika utendakazi wa bunge la seneti. Ni mojawapo tu ya zile changamoto labda maswala ambayo iliweza kuzungumziwa hapa. Na wewe kama iwapo wewe ni kiongozi wa wengi katika bunge la seneti, utazungumziaje ama utafanyaje ili maswala haya yaweze kutatuliwa? Ya kwanza nina furaha kwa sababu wiki iliyopita katika ukumbi huu huu ambao tuna mkutano wetu siku ya leo, tulikuwa na mkutano wetu ule wa parliamentary group wa Kenya Kwanza, na kiongozi wa muungano wetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alitamka yeye mwenyewe kutoka kinywani kwake kwamba amechoka na hataki hii vita tena ya malumbano kati ya nyumba ya bunge la kitaifa na seneti, na akapeana amri kwamba ikiwezekana sisi kama seneti, uongozi wetu na uongozi wa National Assembly tuweze kuketi chini na kuwe na mkataba ama kukubaliana ni lini na ni sheria zipi hizo ambazo sisi kama seneti tunasema lazima ziweze kupitishwa katika bunge la seneti
seneti kwanza kabla ya kuweza kuzitia sahihi. Unajua vizuri kwamba tuna kesi ambayo imepita katika mahakama kuu, court of appeal, na sasa iko katika lile mahakama la Supreme Court. Na mambo haya ndiyo tumekuwa tukipigana naye katika miaka mingi. Kwa hivyo tutaketi chini kama uongozi wa Senate, kati haya si mambo ambayo unaweza sema upande mmoja peke yake waweza ukafikiano na kuelewana. Hii ni jambo ambalo lazima tuketi na wale viongozi wa kutoka kwa walio wachache, pamoja na ofisi ya speaker na pia uongozi wa management ya clerk's office, ili tuweze kukubaliana kama tunaweza kupata na nyumba bunge la kitaifa, ni mambo yepi basi tunataka yazingatiwe, ni sheria peke yake ama ni nini. Kwa hivyo ndio maana tutakubaliana, na mimi nafurahia vile tumekubaliana katika hili jambo. Pili, yeye mwenyewe pia alipatiana ahadi kwamba sisi kama maseneta tutaweza kupata pesa hizo ambazo tumekuwa tukidai kwa muda mrefu, ili tuweze kufanya kazi yetu na kuhakikisha kwamba wananchi wamepata haki yao. Naam, asante sana Aaron Cheriot ambaye ni seneta wa Kericho. Tunaweza zungumza mengi lakini muda uturuhusu, lakini kwa hivyo sasa nakurudisha studioni jijini Nairobi.